Mami. Yes, Tumaini. Juma ameniambia, shule zinafunguliwa. Eh, hey, najua. Aki nimefurahi, nimemiss walimu wangu, deskmate wangu, kababa, Juma. Ah, mwanangu, nimefurahi sana kunatamani kurudi shule. Lakini nikuulize. Nimemiss kucheza ball, kutembea kwenda shule na marafiki wangu. Mam, unanisikiza? Eh, nakusikiza. Ngoja, nimepata uniform yangu na bado inanitosha. Viatu zimeshine na nimepack vitabu zangu. Na, haujasahau kitu? Hapana, niko na kila kitu. Labda nimesahau raba yangu. Mwanangu, maski yako. Kurudi shule imanishi korona imeisha? Oh, kweli. Na ahidi kuvaa mask, kuosha mikono na sabuni kwa muda wa sekunde 20. Nitadumisha umbali wa mita 2 na wanafunzi wenzangu. Good boy. Na nini ingine? Sitashika macho, mapua na mdomo yangu bila kuosha mikono. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ambukizwa korona kwa kupitia mdomo, mapua na macho. Very good. Na ukitaka kukohoa? Kohoa au sneeze ndani ya elbow au ndani ya tissue enye lazima nitupe kwa choo ama pipa zilizotengwa. Excellent. Huku wanafunzi wetu wakirudi shuleni, ni muhimu kukumbuka kuwa COVID-19 bado inaendelea kusambaa. Turudi shuleni tukiwa makini ili kukinga msambao wa COVID-19 miongoni mwetu na wenzetu. Kwa kutumia mask kufunika mdomo na mapua vizuri, kunawa mikono kwa kutumia sabuni na maji yanayotiririka kwa angalau sekunde 20 au kutumia alcohol based sanitizer na kila wakati kudumisha umbali wa angalau mita 2 kati yako na mwenzako. Turudi shule na tumaini. Komesha corona, okoa maisha. Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano wa UNICEF na watu wa Marekani kupitia USAID. Viongozi wa kizazi.